kuja kusikiliza. Leo sitakuwa na mambo mengi sana ya kuongea, lakini nadhani nimetaka kutamka statement moja ambayo nadhani imekuwa ni question mark kwenye akili za watu wengi. What is this? Nini kinaendelea? Mbona tumesikia maneno haya na haya na haya? So kuita press hivi pamoja na waandishi wa habari ni kuja ili msike tamko kutoka kwa Wema mwenyewe, sio tena kuwa kama maneno tu ambavyo vinasikika mtaani kama tulivyozoea, lakini once ukishapata the exact word statement ya kwangu mwenyewe inakuwa tayari verified na kwamba alisema mwenyewe. Ndugu zangu, leo hii nimewaleteni hapa kuja kutamka rasmi kwamba nimeamua kufanya uamuzi wa kuhama Chama cha Mapinduzi na hivi sasa nataka kuhamia Chadema. Well, sitaki ionekane kwamba labda nimepata hasira kulingana na hizi tuhuma za hapa katikati ambazo zimenikabili, lakini nataka nionekane kwamba nimefanya maamuzi kama binadamu yeyote ambaye anaweza kufanya. Nadhani wote mnajua kwamba mimi nilishawahi kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa naisema kwa crowd nikiwa nina uaminifu mkubwa kwamba mimi nitasimama kama kweli kada wa Chama cha Mapinduzi. Na nimekipigania chama, alinishauri, akanipersuade na nikaamua kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge wa viti maalum kupitia UWT mkoani kwetu Singida. Lakini kura zangu hazikutosha, ila sikuvunjika moyo na sikukata tamaa, na nikasema kwamba no, nitasimama na chama changu kwa sababu mimi nilizaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa na imani kwa siku nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hiyo imekuwa iko broken kwa hivi vitu vidogo ambavyo nitaviongelea hapo mbele. Labda tu niwapelekeni kwenye history yangu kidogo tu ya nyuma. Nadhani wengi wenu hamjui kwamba marehemu babangu alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na nadhani alivyofariki akaniachia mimi ukada. Alikuwa ni mwanachama nguli katika Chama cha Mapinduzi na alichukua positions tofauti ikiwemo waziri, alishawahi kuwa mpaka mshauri wa rais wa Zanzibar, balozi wa Russia kwa Tanzania, na alifanya kazi kwenye chama na mpaka amekufa akiwa yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimetuhumiwa hivi karibuni, na nilivyokuwa najitoa kama kada, nilijitoa na kutathmini where did I go wrong, ni kitu gani ambacho nimekosa mpaka nimefikia hatua ya kufanyiwa hivi ambavyo nafanyiwa. Nilicho experience ni kitu ambacho najua mimi mwenyewe, na siwezi kusema kwamba I am happy about it, na ndio maana nimewaitia hapa leo. Kimeninyong'onyeza mimi kama niliyekuwa mwanachama, na kimeni demoralize kwa upande mkubwa sana. Lakini wanasema wenyewe, tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Na nimekifanya hicho, lakini mwisho wa siku siwezi nikaendelea kuwa kama mnyonge. Siwezi kuwa mnyonge, kwa sababu mimi naamini there is something called democracy katika nchi yetu, na hicho ndio ninachotaka kukipigania. Nimeamua kuingia Chadema kwa sababu nadhani ni chama, nimefanya research yangu kwa muda mrefu, na hata tulivyokuwa tunaenda kwenye zile kupigana vita, kwa sababu ile ilikuwa ni vita, tulivyokuwa tunaenda kupigana vita nikiwa CCM, chama pinzani kilikuwa kinachotupa tangu sana ilikuwa ni Chadema.
na ningejua before ningeshahamia zamani, lakini nimekuta kujua sisi wote ni binadamu. Ni binadamu, sijakamilika. Chadema ni chama ambacho kina stand for freedom ya watu, kinapigania democracy. Ninachokitaka katika nchi yangu ni democracy, and that is it. Sitaki otherwise. Ninachotaka kupigania katika nchi yangu ni freedom ya watu, na imani kwamba kuna watu wengi sana out there ambao bado wako kwenye shell ambayo nilikuwa niko nayo mimi, lakini wanaogopa ku get out na ku make a decision. Sababu huu ni uamuzi mgumu kidogo, wanasema uamuzi mzito, na nimesema there is no turning back. Kama nimeamua, na leo hii na nirekodi, haya yatakuwa ni maneno ambayo yatakuja kunisuta. Nimekubali, nimekiri kwamba nimeshawahi kusema kwamba nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sikujua. Like I said, I'm a human being. Na natamani ningejua zamani, but ndio hivi, ya Mungu ni mengi. Ila nasema it's never too late to make a decision. Mimi naamini kwamba uamuzi wangu niliofanya ni uamuzi sahihi, na nimeingia kwenye vita. Niko tayari kupigana. Na na imani kwamba kutakuwa kuna watu wengine wako nyuma yangu, wengi wakinisupport. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda uonevu. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kunyong'onyezwa. Dola ibaki ifanye kazi yake kama dola. Hakuna mtu ambaye amekataa. Na wala sisimami hapa kuikataza dola ifanye haki yake na ifanye zile ufuate sheria yake kama dola. Lakini pia tuangalie katika rights za binadamu, rights za peoples. Ndio maana nimehamia people's power. I imagine kwamba with people's power, na I believe kwamba with people's power tunaweza tukaitengeneza Tanzania yetu ambayo tumekuwa tukiikosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni hayo ambayo nimekuwa nikitaka kuyasema, na nimekaa muda mrefu kama nilivyosema kwamba na imani kwamba kuna wako wengi sana ambao wako kwenye hiyo shell, wanaogopa kutoka out there na kujitangaza kwa umma kwamba maybe wamechoka na kitu fulani ama wanataka kitu fulani, kwa sababu tumekuwa tukiwekwa kwenye hiyo situation, na huo ni kama mazoea ambayo yamekuwa yako kati yetu. Mimi nasema this has got to end. Na hakuna watu ambao wanaweza kaiendesha hii bali ni sisi wenyewe. We are the people. And kwa kutumia power yetu basi tunaweza tukapata ile democracy ambayo tunaitaka as people. So ndugu zangu, from now on mimi sio tena mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama wa Chadema. Nadhani in the near future